Tangu Tharaka Nithi County ianzie, watu waliletwa wakatukuta huku, wakachukua wengine wetu nusu, tukaacha tukiwa 12 people. Alafu wakati Mudhomi alikuja huku 2015, tuliongea na yeye pale outpatient, akatuambia atashughulikia mambo yetu akiingia. Wakati alikuwa anapiga campaign, tuliongea na yeye akatuambia the first priority itakuwa yetu atushughulikie ndio tuliacha sababu yake. Tuliapis, hatutakuja kuua, tunakuja kuongea watu wa haki yetu. Watu wanatuitia askari, askari watufanya nini? Kutoka 2012 ndio nilifanya interview yangu hapa Chuka General Hospital. Sasa nimefanya kazi kwa mwaka moja na miezi tatu, sasa sijapata pesa. Nikiambiwa ni bank account yangu sijui ndio iko na shinda. Nikaenda nikalipulisi bank account, wakaniambia sasa ningojee pesa. Nimekuwa nikifuatilia hospitali na niambia haina pesa. Wananiambia ningoje. Lastly sasa waliniita jana wakaniambia sasa kazi imeisha na pesa hatuna, sasa uende nyumbani.